William Ruto, hii pia ni warning yako kubwa sana. Warning kubwa. Wewe unajifanya unaunganisha lakini ndio unalipa hawa vijana kina Ndindi Nyoro. Ndio. Kina Kimani Ichungwa. Kina Oscar Sudi. Kama deputy president mlikuwa elected na yeye into office, tumieni ndege nyinyi wote. Hapana wewe kupanda ndege, maka ndege ya military inatumika na Oscar Sudi. Alafu Rigathi Gachagua hata kama ako na kiburi na maongezi ya kusema serikali ni shareholding company, yeye wakati anakujia ndege mnaambia yeye wacha kuaibisha huyu mzee. Hata kama ako na ubaya, ako na uzuri wake, jamii yake wa Kikuyu inajua kwa nini limweka mbele ikakosa kuweka mtu mwingine. Mnaelewana na mwenzako, wewe uende upande miti Muranga unapewa chupa yako. Yeye anakuambia boss, wacha mimi niende Bometi nipande miti. Yeye akiendea ndege mnanyima yeye ndege. Raila kusema na support one man one vote one shilling haimaanishi tunaweza ukamnunua wewe Kachagua. Kama hamtaki kumfanyia campaign, wachana na yeye ajifanyie campaign yake. Lakini msifanye campaign ati mumfunge mdomo asiweze kutetea wananchi ambao walimpea kura. Na Waswahili wanasema akumegea chonge umpiga mamako ukitazama. Raila Amolo Odinga amesema kama mtammegea hiyo tonge hata kaa aone mkipiga mamake kofi yake akitazama. William Samoei Ruto, Raila Odinga is too big to fit into the pocket of your long trouser. So tusidanganyane.